Akili, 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 akili. Jo, tujifunze herufi, herufi, herufi. Jo, tujifunze herufi, jo, tujifunze sote. Jo, tujifunze herufi, herufi, herufi. Jo, tujifunze herufi, jo, tujifunze sote. Herufi kutoka mji wa herufi zimepotea na hazijui zinarudije. Marafiki, tunahitaji kuzisaidia kurudi kwenye kijiji cha herufi. Leo tunamsaidia herufi A inayotoa sauti A. Twendeni tukamtafute. Twendeni, twendeni, tuwasaidie kurudi. Ah, nimekuona herufi A. Oh, usilie herufi A, tunaweza kukusaidia kurudi nyumbani, shuka tu. Yes, sasa twende tukatafute njia ya kurudi mji wa herufi. Njia ipi ndio njia sahihi ya kwenda mji wa herufi? Tunatakiwa kuchagua njia yenye maneno yenye sauti A. Tutumie njia ya mti au njia ya dafu. Tuchague njia yenye neno lenye sauti A. Kwa hiyo ni njia ya mti au njia ya dafu? Dafu! Ndio, dafu. Dafu ina sauti A. Lakini sauti A kwenye neno dafu iko mwanzoni, katikati au mwishoni? Katikati. Ndio, ipo katikati. Basi tupite njia yenye kibao kinachosema dafu. Twendeni, twendeni, tuwasaidie kurudi. Tunatakiwa kuvuka mto kumrudisha herufi A nyumbani, lakini kisiwa kipi kina njia ya nyumbani? Naona kisiwa cha tembo na kisiwa cha mbwa. Tunatakiwa kwenda kwenye kisiwa chenye neno lenye sauti A. Je, ni kisiwa cha tembo au kisiwa cha mbwa? Mbwa! Ndio, marafiki, sauti A inasikika wapi kwenye neno mbwa? Mwanzoni, katikati au mwishoni? Mbwa! Mwishoni! Ndio, twende. Kuna njia ya kwenda upande ule mwingine. Oh, ona, kuna maputo mawili yanaweza kutubeba mpaka upande mwingine. Tuchague lipi? Hili linasema kili na hili linasema embe. Lenye sauti A litatuvusha mpaka upande wa pili, mpaka mji wa herufi. Puto lipi lina sauti A? Akili au embe? Akili. Ndio, sauti A ipo wapi kwenye neno akili? Mwanzoni, katikati au mwishoni? Mwanzoni. Ndio, iko mwanzoni. Haya herufi A, twende. Twendeni, twendeni, tuwasaidie kurudi. Yay, ni mji wa herufi. Oh, tunatakiwa kuchora herufi A ili kuingia ndani. Tuchore wote marafiki. A, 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 a. Tumeweza, tumemfikisha herufi A nyumbani kwa kusikiliza na kujifunza sauti ya herufi A. Herufi A inatoa sauti A. Yay, kwa heri herufi A. Uh-uh.
Maskini herufi A, imeogopa. Tuende tukaitafute na kuirudisha kwenye spalulu. Aha, nadhani herufi A imejificha kwenye mti. Oo, kuna herufi mbili kwenye mti. Watoto, mnaweza kuitafuta herufi A? Inyoshe kidole herufi A ukiiona. Safi sana, mmeipata herufi A. Oho, nafikiri makofi yetu yalishitua herufi A. Tuite kwa sauti ndogo ili itoke tena. Herufi A, herufi A, herufi A, herufi A. Ona, herufi A inatoka sasa. Watoto, tuite tena ije kucheza na sisi. Herufi A, herufi A. Vizuri sana herufi A. We jasiri sana, umeshuka kutoka kwenye mti. Herufi A, herufi A, ina ujasiri sana. Herufi A, herufi A, inatoa sauti A. A! Ndiyo, herufi A inatoa sauti A. Watoto, wote tuonyeshe ujasiri wetu kama herufi A. Tuseme A kwa pamoja. A! A! Oh, usiogope herufi A. Labda upepo unaweza kukubeba na kukurudisha kwenye spalulu. Watoto, tuisaidie herufi A kuwa na ujasiri kwa kusema A kwa sauti kubwa. A! A! Vizuri sana herufi A. Upepo unaweza kukubeba. Oh, lakini herufi A bado inaogopa. Watoto, tuisaidie herufi A kuwa na ujasiri. Sema A kwa sauti kubwa zaidi. A! Oh, upepo unaisha sasa. Inaonekana herufi A itaanguka chini. Oh, unataka ndege wawe rafiki zako? Basi herufi A, nenda ukawasalimie. Herufi A, ndege hawakusikii. Watoto, tuisaidie herufi A iwe na ujasiri na kupata rafiki wapya. Semeni A kwa sauti kubwa ili ndege wasikie. A! A! Sasa herufi A na ndege ni rafiki sana. Wote wanaweza kuimba wimbo kwa pamoja. Herufi A, herufi A, ina ujasiri sana. Herufi A, herufi A, inatoa sauti A. A! Herufi A, herufi A, ina ujasiri sana. Herufi A, herufi A, inatoa sauti A. A! He, ona! Nafikiri inabidi herufi A ipite ndani ya pango hili kubwa ili uifikie tena spalulu. Usiogope herufi A. Sisi tutakusaidia kuwa na ujasiri. Watoto, inabidi herufi A iwe na ujasiri sana sasa. Semeni A kwa sauti kubwa kadri mnavyoweza. Moja, mbili, tatu. A! Wow! Ni mlango mkubwa. Je, ni herufi ipi kwenye mlango? A! Ndiyo, ni herufi A. Kama rafiki yetu herufi A. Tuchore herufi A mlangoni ili ufungue. Watoto, tayarisheni vidole vyenu. Tuanze wapi kuichora? Ndiyo, tunaanza juu. Kisha tunazunguka na kupanda tena juu na kushuka chini. Herufi A. Kazi nzuri watoto, mmefungua mlango mkubwa.
Sasa herufi A inaweza kuifikia spalulu. Jamani, mlango mwingine mdogo. Watoto, mnaweza kuichora herufi A mara ya mwisho kufungua mlango huu? Tunaanza juu. Kisha tunazunguka na kupanda tena juu na kushuka chini. Herufi A. Safi sana watoto, mmeufungua na sasa mmeisaidia herufi A kuwa na ujasiri na kurudi kwenye spalulu. Sasa inaweza kuonyesha herufi wenzake ujasiri wake.